Upepo mkali wa vuruga hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikir, Johana Ng'eno, ambaye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege ambayo iliweza kufanyika mnamo tarehe 28 mwezi uliopita eneo la Mosop, Nandi County, alipokuwa anatoka kwenye hafla ya mziki eneo la Mount Elgon. Sasa mtazamaji wangu, mambo mengi yametafsiriwa kutokana na ule upepo mkali ambao uliweza kuvuruga yale mazishi, ukarusha viti kwenda mbali, ukainamisha viti kwenda chini, ukabomoa hema ambayo ilikuwa imeezekwa kwa minajili ya wananchi kuingia ndani kumuomboleza mbunge wao. Karibu sana ni kuchanganulie hili tuweze kulitafsiri. Je, hili linamaanisha nini? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele, alafu subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Vile vile mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kulike video, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Karibu pata hii taswira ya hii video. Kuna wale ambao wananiuliza Bwana Ezra, haya yalitendeka lini? Relax, nikueleze. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 4, hafla ya mazishi iliweza kufanyika Nairobi ya kumuaga huyu mbunge Bwana Johana Ng'eno na wenzake wenzake 4 ambao waliweza kuaga naye pamoja. Hafla ile ilifanyika Nairobi, mahala ambapo viongozi mbalimbali waliokuwa wanashiriki naye kazi ndani ya bunge waliweza kufika, marafiki mbalimbali waliweza kufika. Vile vile hii leo siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa Machi mwaka 2026, hafla nyingine itaandaliwa upande wa Emurua Dikir katika shule ya msingi ili kufanya hafla ya mazishi ya pamoja, kumuaga mbunge Ng'eno, kuaga wale wengine 4 ambao waliweza kufariki naye waliokuwa pamoja naye kwa ndege. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hivyo hii ni mass funeral. Alafu kesho Ijumaa kila mmoja atapelekwa nyumbani kwao. Ng'eno atapelekwa nyumbani kwake, mahala ambapo panaitwa Mogondo. Kwa Kisimu naelewa Mogondo inamaanisha nini. Naelezwa kwamba pale kwa Ng'eno Wakisii wengi ni walikuwa wanaishi pale, jina likapewa Mogondo, inamaanisha shamba. Atapelekwa kwake Mogondo, mahala ambapo atapewa safari ya mwisho, alafu na wengine na wao watapelekwa makwao. Sijui kama umeweza kunielewa mpaka hapo. Sasa tukio hili ambalo nimeweza kukuwekea hapa mpenzi mtazamaji, liliweza kutendeka siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2026, kipindi ambapo hafla ya mazishi ilikuwa inaendelea Nairobi, na wananchi na wao walikuwa wamewekewa TV wanafuatilia.
hapa mahala ambapo sasa hafla ya mazishi ilikuwa inaandaliwa. Upepo mkali ukakuja ukang'oa tent, hema ambayo ilikuwa imewekwa, ukarushanisha viti kwenda mbali. Msije mkafikiri kwamba lile ni jambo la kawaida. Hapana, lile jambo liko na maana. Maana ya kwanza, ama hiyo maana ndio nataka niweze kukuchanganulia. Sijasema kwamba kuna mtu ambaye aliweza kumuua, lakini wananchi wanasema kwamba wanahitaji uchunguzi wa haraka. Huu pepo mkali ambao uliweza kukuja na kung'oa tent, ukasambaratisha kila kitu, ni ishara ya huzuni kubwa au majonzi. Eneo la Emurua Dikir na eneo la Kipsigis nzima, wananchi walimpenda mbunge huyu. Walikuwa wanamuita Kingpin. Alikuwa Kingpin wa Kipsigis. Nilikueleza kwamba kuna tofauti ya Kipsigis na Nandi. Alikuwa Kingpin wa Kipsigis. Na wananchi walikuwa wanampenda sana. Wananchi wameingiwa na huzuni kwa kumpoteza Kingpin. Emurua Dikir wamempoteza mbunge wao. Wako na huzuni. Mtu ambaye alikuwa anawasaidia karo hapa na pale, kutatua mashamba, kuwatetea. Kipsigis wamempoteza Kingpin, aso wanamuziki, alikuwa anawatetea. Na ukitaka kujua kwamba ni hali ya huzuni, angalia jinsi ambavyo watu walikuwa nalia. Alafu angalia maelfu ya wananchi ambao walikuwa wanaweka ama walikuwa wanawasha mshumaa, candle lighting, kumuaga mbunge huyu. Hiyo ni ishara ya huzuni kubwa pamoja na majonzi makubwa. Wananchi wanaomboleza kumpoteza kiongozi wao. Namba 2, unapaswa kuelewa hii inaweza ikawa dalili ya kutoridhika kwa wananchi jinsi ambavyo marehemu aliweza kuondoka. Kuna wale ambao wanaamini kwamba hapana, Ng'eno alikuwa anapigwa vita. Ndiyo, kuna baadhi ya wabunge ambao hata walikuwa wameonywa wasifanye kazi pamoja na Ng'eno kutokana na jinsi ambavyo Ng'eno alikuwa anawatetea wananchi wake wa Emurua Dikir. Muliona hata shamba la Ang'ata Barikoi jinsi ambavyo aliweza kusimama tisti ili lisije likaibwa. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nini? Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaoa watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, na kuongelesha. Who is your boss? Yaani nyinyi wewe ndio mkubwa. Ndugu yangu ni wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
kuna wale ambao hawakuwa wanaridhika naye, wale ambao walikuwa wanapora lile shamba la Ang'ata Barikoi. Wananchi wanasema kwamba chini ya miezi mitatu kuna kipindi ambapo Ng'eno aliweza kusema kwamba alikuwa anaandamwa. Japo mimi sijaweza kusema kwamba aliuawa, lakini Ng'eno yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba alikuwa anaandamwa. Na hata kuna kipindi ambapo alisema kwamba endapo atafariki, wananchi watazidi kumwomboleza kwa miaka 200 ijayo. Sasa wananchi hawajaweza kuridhika na kusema, ama hawajaweza kuridhika kwa kusema kwamba ile ndege iliweza kuporomoka kutoka juu ya angani kwa sababu ya hali ya anga tu. Wengine wanaamini kwamba huenda Ng'eno aliweza kuondolewa, na wanahitaji uchunguzi wa haraka uweze kufanywa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kutoridhika kwa wananchi na familia. Upepo ukikuja na kusambaratisha kila kitu kwenye mazishi, upo na maana. Ndege wakuja kwenye mazishi, nyuki wakuja kwenye mazishi, hiyo sio ishara nzuri. We expect a thorough investigation and an answer as to what killed Mheshimiwa Ng'eno, as it is now that you are the president. The one who is in charge of interior is none other than Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. It's none other than him. You want to tell us? You want an investigation, Murkomen? We need nothing short of that investigation. Amaja amma piga piga. Okazamu mye? Oebe itu? Oebe. Namba 3, mara nyingi huaminika kwamba hii ni ishara ya roho ya marehemu kutokuwa na amani. Kipindi ambapo mambo kama haya yalifanyika, hii ni ishara ya marehemu kutokuwa na amani. Marehemu ana amani kivipi katika ule upande mwingine ambao hapo hajaweza kuridhika jinsi ambavyo aliweza kuondoka ghafla na kuacha watu wa eneo bunge lake, familia yake na wale ambao walikuwa wanateswa. Kumbuka kwamba yeye ndiye alikuwa mtetezi wa watu wa Ang'ata Barikoi wasinyanganywe shamba lao. Yeye ndiye alikuwa mtetezi wa watu wale ambao walifukuzwa kutoka Mau Forest wapewe shamba lao. Kipindi ambapo ameondoka, hamna mtu ambaye ameweza kuwaachia wale ambao walikuwa wanateswa aweza kuwatetea. Wabunge ambao wapo sasa hivi wanafanyia serikali kazi. Ng'eno alikuwa ni pingamizi ya serikali. Ng'eno alikuwa nakubali hili limefanyika vizuri na hili halijaweza kufanyika vizuri. Na kama mwananchi alikuwa na dhulumiwa, Ng'eno alikuwa na katakata. Jinsi ambavyo alikataa wananchi wa Ang'ata Barikoi wasinyanganywe shamba lao. Kwa hivyo hii ni ishara ya roho ya marehemu kutokuwa na amani mahala ambapo yupo. Anajiuliza ameweza kuachia nani wananchi? Ni nani ambaye atakuja kuwatetea? Alikuwa amesimamia wengi. Hata wanamuziki yeye ndiye alikuwa anawatetea. Ameweza kuwaachia nani? Kwa hivyo marehemu mahala ambapo yupo, mpenzi mtazamaji, upepo huu kipindi ambapo uliweza kuja, unamaanisha kwamba marehemu roho yake haina utulivu. Na mwisho, hii ni alama ya mabadiliko au ujumbe fulani wa kiroho. Mabadiliko kivipi? Tuko na mabadiliko mara mbili. Mara ya kwanza, badiliko la kwanza, mnaelewa eneo la Ang'ata ama eneo la Emurua Dikir. Sasa kutakuwepo na mabadiliko. Ng'eno ameondoka sasa kama mbunge.
mabadiliko yatafanyika pale mbunge mwingine atachaguliwa sasa. Hiyo ni ishara ya mabadiliko. Uongozi mpya utakuja Emurua Dikirr. Lakini mabadiliko mengine ni haya na ya muhimu. Huu ni ujumbe wa kiroho. Kivipi? Sasa Ng'eno amekwisha hama kutoka kwa ulimwengu, ameingia sasa ulimwengu wa kiroho. Ametoka kwenye ulimwengu huu ambao tulikuwa tunaonana, ameingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Na mwisho, mababu hawajaweza kufurahia. Maybe kuna kitu ambacho hakikufanya vizuri. Maybe kuna kitu ambacho hakikufanywa pale vizuri. Maybe kuna kimila ambacho kilikuwa kinapaswa kufanywa hakijafanywa. Kinahitajika kufanywa ili marehemu aende salama. Au kuna uenda mwenye aliweza kusababisha kifo chake. Sijasema kwamba aliweza kuuawa, lakini au uende ikawa mababu wanasema kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuchochea kifo chake mbunge Johana Ng'eno na yuko pale, au alikuja kwenye mazishi, au anapanga kukuja. Kuginete Ng'eno choronoki agonete Ng'eno buniki, lakini kimuitai kinge choronoki chorwenyi number 1 ko President William Samoei Arap Ruto. Noto na tagatin pichu alak chu tangi goitai notice magimache akigas akiyabi awoebi kondoit miu magimache kityo konyo chi ne ogade sitya kele kakiwekyi president tuyeyi ngoeshimianechi president awolenji biik chengen akine ako mabaga bicho mabaga amache onai korok kounonitok asiba. So kimache kelenji president tagat, lakini bichon karimwa ak alak kemi ole kelenji obakach president konyonegen kingen kit nekitoi mheshimiwa wetu rais. Asante. Yawezi ikawa kwamba hakusababisha kifo chake, lakini walikuwa wamekosana. Alikuwa anamzungumza vibaya. Ni hayo ambayo nimeweza kukuandalia. Tafadhali zidi kupiga subscription, zidi kusambaza kanda hizi. Ninarudi na mengi. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana.